Mwangali ziwa tukufu wa Facebook FM, ngarjonda wa harumeshin de Shamoroni, unu volo volo. Au jarari sibabi, na mdaza hatu kayo julwa, ile zina la hanyo wa sirkali. Ya jaribire mbabi mahadisi na mna ze rongo wa zionda wa usurtu. Abenge mdaza hatu, assalamu alaikum. Alaikum salam. Bikanda tu lezina la hukwezi? Jina langu mkawa hanya sirkali. Hanya sirkali. Kabla ganyeli swala latu la hee Nzuri Zambi. Amutaswari ema shanga na mna jehu nushiyoli, ema esha yana jehu nushiyoli. Ema esha, wali nusiba kwalu inna lillahi wa inna lillahi rajimu. Na kabati maesho shindoni. Na mna jimama. Kabati maesho shindoni, na tekomo ikamini keti na maesho. Tafsiri. A tafsiri ya ukaya, na guni wa anganu, akaudofa ralishimu na majanamani, abangu kuzira runamani. Yavo kabati mbushinda umbendi bukane ntole ajajuzi le ajajuzi yefozi nzira runa majana matano yefozi nzira runa majana matano abon chunguzika na mhambi nzira runa majana matano yeta yavo ritila mafura nge majana marari na majana matano yeta yavo vangu kemli maji hafikiri ndongo hili Shamli maji kashitumbira. Haukeya roka tu kulindira na mivangu na nahula mtu kwa yamza. Aweko mori yangu yoro. Mama, rambilo kaya atarehi mkataba wa rais mzamani Sambi na Prenta Zali ikamengoni. Yoshiro wa shede mbabi na mnawaishi? Mkashida ni hame ndavi. Sambi, Azali ende, naina mufuti, na mia, na mafahamu. Ende ata Sambi ya msaidi wa Armazego. Lahini ni Mungu Jonsani. Mungu Jonsani, Arudani Sami, Arudani Sami. Yurende. Ninde namba asambukaya. Kailure ule sidiri uparishikani. Uzahara ngele kaunula angu, kairi ule sidiri uparishikani. Kauzamba huma mjirioni nunile na mwambia shere nsuzo mparte jenise. Ekweli anyo serikali ne ama ule sidiri uparishikani. Shanja jaukaya wambupa mele ya pasimati na ntibe na ziwa jema wambua liondoro na kwa wakako shumani. Wako zijua ya tata. Shenge tizijua. Nge tizijua njeje msalikie ndi. Nguna nsami, nguna nsami. Nguna nsami, na nsami nsami. Kwa mingi ajela hapa. Hirudi. Karijake na toma ukaya. Azali mjorenda sambina hii. Haukanjuani hajoka atiniwa. Bimu. Ya kartola hilijo kalitino andimusha kardiyo votona nadari. Enge tisani. Ha? Kardiyo votona nadari. Ewa, emana ya hunra hunu. Ndasi wana wa samba kwa samba zamba. Hamba ukaya. Mintuba la partini nungari. Ekandu kwa jani wazi. Shanga mjo sambilisi. Eba nadari wani wende wenga raha. Ni baraka ya ndani wala pia wasambaliana. Shasi sambilisti. Karjaja ufokuzo mbaba hanga. Javo kwe bilita hanga. Nje sami hata magu nchwakia na mbile mkinyani. Zabari. Nje sami. Nje sami sa katika magardora mvoti ya jari vivena. Katika magardora mpate nje majari vivena. Mwanadamu isilamu. Hamanda we wa mlima kunu hata yaja usaidia shashi la shuara shariwa. Yaja ya usaidia. Mukaya uundro prezida. Kenya kaula di mujo mrende. Hama sakalafu. Sha. Rilewe mnyezi. Sambalewe mnyezi. Yeya muunda. Shaka jali wa manaka. Kazana. Wawisoro nesokara isi ufungwa.
avotombe kabo hebe kuna jailie utife go raisi mkomori utife utike mwade shamnyezi kuna jailie usia salimina uliwezo wapata sana uliwezo atife ya tike mwade mitindu wakino wajoko kanti wadombe uratiyo mfuzadada izo kaziba mfuzadada izo kaziba emana nzuani ya mrabilite nzuani na vosambi ya heza chenitwa shawa nguwa hiyata wanwa hajokale kesi la heli tulandini yewa nijokale vwotoha ndini shasa mbine nda kofanya suluhu ya huwa nzuani wa nguwa zeze ndimu na wa mvoto nenewa ezili wanda zili mada lelio sambi hahidi yejuji make jake ina mnaila sila tuso mwujuji mada sambi hahidi yera isi mzamani hahida wanruwaju hawoti pia hamame kaja hunga mjo mfunga halivena wiliyaye haja mwaja ajushewa ya mwesho hahida ya live hawea kekaja hida kasha juzi urono makama hara aroma kama hara kutini lisemu hili halivena wili mwanza tojota wajo watawa ambasambia jamu jofungwa ambasambia jamu jofungwa halivena wili yae haja kanyuletia haja raisi ya imu halivena wili haja waja wa mfungu watinambaju shima itoka yotaka inuma hamitanu wanusu nini wanusu mitanu wanusu ndazo kenya tanini sarubira mbisa haja hiyantu avala jomu hoba gilayi dada yayavo makama ya juzi kajajisa na hata ule mengu pia ulaani haukaya ewa na wandise dawa wampara wajayandisa zero monsi mbili ewa afu haunga unamu su alanga buzi ewa nruwa lawa afu haunga unamu haukaya ya renga sualo na hakama mwolande ya renge zamando ezamando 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 hizo hizo nezio nisao kushikihada ukei handa ni uhanga jau uhanga jau uhanga jau uhanga jau uhanga jau uhanga jau lele kateleti hawa ulime abonga tujifungu akana akira isi haa shawala mama hunu marangia wako rongokea gila dimu raisi ya hukumula reka hawi reka hawema ah donc madame ja juzi ambaka sa hukumula ni wandu wala yo ashe ene tafsiri ada katanda hukumula ni wandu wala ene tafsiri horoni ai olange makini olamrum iba kaja kamuhara kaji mara hau kayamru ya bahedi bahejuji unjuji unambio kaya eba me malinu ilinda eba nuhitwa banki haho orma konta ya haho hawe malinu kurumia haruma haziada ula bambu sijodoji shatamba nisi rongo mbabi hile laka urongo hamvuza kakade kufaro shia kula dhimi panda tibi wanjuje wawanduwa jao waishilao za habari zao wasambi na wawahida yewe shamba kwenye Asha, shaka jandisi wa kasu haraba kiasu baka ukumula. Asha kajara. Hamba wa nisema kama angolema na moka inu makama ya ya haraba. Imana ya hamba zila davo ya kaka mjele wa nyuangazize hali ya angama. Davo ya kowa mshushi handani sinuwe wa haja ye dosye ya handani sinuwe ya runilwa ya wajo chachi atauma mengono kabala humjuvura mema kama ila fanyandro wafanya nani afanyandro mwanamume laka jama dola mfu ikangu ajoka mfu mana wa mfume ikangu saunda ukayiono mwema sama panga za hanyu za isa na mfanya hali mjoka handa mnezi mbajo mwambia wafanya ariwa renge mwena damu wa mfu mwema kermi alakandu enyitoka na mo itoka na muhata sambake na lakanduku mama na ngo na ba halakalu na utika tulaha chaeba pende chamkinia sambia fe
ya ziwa ijo mkini hala wa mfunga wa tende kwa mnyezi mungu kamchuja na mdoko kwa wajo o mama usahasama haba anu ya tafsirende ndesa mako isahaba siko sahasama ha wana swali tisambi ya nunge wana oi kwenye mana nakota hesama ha nisahesama ha baba anatikifuru mungu mastaprullah mastaprullah yeni mambio kaenda dumbe vanujo hangami yago ni mtutahesamaha ha shate mkunza ya vima mnyenge dojo vimu wago manze assalamu alaikum marame ji mama hanyo sirkali marame menji warukubalia siukudali na mezangu na sandu marame menji alinde ajala hahe Eu am gozit cu bani. Am zis cu bani că mi-a gălat să mine n-am dat un gazali. Teri, unde oale Sibiri, mă ripare și tari. E ca în nata să ambiha și la namo. Vom nu să mă gămi să că hanea să zică la hambie, ne am dat un gazali. În gohambie, ca mă gătesc. Ok, mă rabă mergi, mă mată, mă mată. Hanea să zică la hambie, mă rabă mergi, mă mată. Dați o nonai, ticoso, Ezahe, sambi, hata wakaluji mamnezi. Amesi mwana hamu soa figa? Mwana hamu ambese? Ayi! Kwa hivyo katika na hamu. Ya mru na msali tenda arumavai. Nani uvi, esirikali ni jata njaparo. Sharanzi, manada misilamu ya upata njema. Mlibibi na kumani mungu wa mshile jizemi yeza ya sambi ulando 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 mwanji wa mara ufuka uburi ha ufuka uburi ha ula mfunze na mfunze kwa kuchu mfunza mwambi yezo ila ndri hali na ndri hali kere masoha ula mri waba mfunze na ndri hali Andrea dio kere masoha ya mama armon bomba jina sapi nizio ha biashara ngona saini ni jonde mara nya usi biashara zgonu polo polo ngi sana mnaji ya biashara subhanallah la hawla la quwwata illa billah sema luka kwa si mwana mpavu ile kaza likemli na jile kaza likemchuzi Ensohole ajajuzi wankutashiri Ezole ajajuzi lezo vivira runa matanu sirikalinge ya bongu ono. Yenganu ika ufarali shini na majana mani. Yefo ziraru na matanu sirikalinge ya bongu ono. Ha, ezen rovisa nyu vini ni manu kasa. Zen hatu, mwati nyaba la majana mani mwja kono kono. Tafsiri kwezi mana? Tafsiri na wanko joko shina na ule mbukana. Ya roa yangu nilizo mnajuna avensenti wa mbate zihizine na majana matanu. Na mkodasi na. Vangu wa mwanzo na atahe kayene spido. Mrudi nsahe, kocho shinda nile kila sohole, sohole kuhunzi. Sha, wadu mwezi mungu wa mruda hawa. Ne karama ya za, ya sami, ya tongenti indugongama. Mwate? Haa? Kocho renga mbunze wae, kocho mbunga jau. Ewa jo parofa nye mbunga ufanyango, kocho mbunga woye. Kii, maraba menji, wangaliza tukufu, wae Facebook FM, ngasi unushindori. Maraba menji, mtaza hatu, hanyo wa sirkadi, baro kubadia. Kwa sandi watife, watike wa wade, nyezi muna wafufishe, waje wa onera, haya sandi ya wa onetabiasa. Nyejoja ya bukana wa swadu. Ok, merhaba Mamat. Wangalizi wa Facebook FM nga Sarume Shindo Shamuruni. Rikaba zima na mtaza hatu hanyo wa sirkadi. Nga swanu wangalizina maranya mbabi ze biashara ili zunrao. Habenge nga muna mbabi hunu. Ze biashara kasi nyangu ya husu ranzi ya shaula shenro vi. Nana esheireo. Nana zunra bena bali ngizuali. Wakaba zambao ze tomati ngizuali. Kabisa nonono. Muhogo nezorofi ai abengi wangalizi wa Facebook FM
unu shindoni karsu zinu kasi hadi kasi nangu oshida ziulie unga muna mba aduke ya o zinu pia zihea avenge apodo pare madhamana warengeli soralin wanjie umo zindoni wanjie wangaliendo nondro hausu za biashara ba kasi nangu wakaya iranyam titi alhakika iranyam titi inu Facebook FM avenge dopara imadhamana wahatu wajeba bii mozindoni balakika eranyamtiti nguko zondonondro eranyamtiti nguko zondonondro hausu za biashara zundrao unu mozindoni balina bali avenge kanako wale wangaliza tukufu wae ye Facebook FM mkabazima na tuki mbohazi wae Facebook FM ranzi arumeshindo shambroni shudisha vulu vulu marabamiji.